na kualika Your Excellency Governor wa Nairobi. Asante sana. Your Excellency, kwa sababu ya nafasi, tuko na waheshimiwa wengi ambao wako nje pia. Na nitawataja tu kwa sababu ni mzuri kujua tuko na Kimani Mugo wa Zimmerman ambaye yuko kule nje. Nafikiri Kwenya, Kwenya wa CBD ambaye anajitanga mayor. Pia tuko na Sospita wa Roysambu. Everyone has come, Your Excellency, because tunakupenda sana. Pia tuko na Deputy Governor wa Nairobi, Njoroge Mushiri, ambaye tuko naye tunafanya kazi pamoja. I just want to reiterate what Mheshimiwa Mwenja has said. Nairobi kwa sababu ya idadi ya watu ambao wako Nairobi. We really suffer when it comes to government programs from the national government when we are compared with other, you know, parts of the country. We will ask, and my friend Raymond is here, if all our constituencies can align with sub-counties. Because we have 17 constituencies, but 11 sub-counties. And we really miss out on many government projects. Ukitufanyia hiyo, Your Excellency, tutafurahi sana. Ya pili, na nimefurahi umefanya hivi. Unajua lazima ujue mdosi wako. Leo mdosi yako na mood mzuri sana. Ya pili, Your Excellency, najua tumelaunch ile program ya vijana kufanya kazi. Climate Works in Nairobi. We are so grateful. Because vijana wengi Nairobi wako kwa Dimanga, wako kwa Mawe. We hired 3,500 Green Army, we've seen some impact. Najua mlisema 20,000 waingie Climate Works, tunakuomba. Because in the first 24 hours, vile alifungua portal, 113,000 applied for 20,000 positions. It shows you the situation that there is in our city. Tunaomba utongeze hata ikiwa 30,000, hata ikifika 50,000. Wafanye kazi kwa sababu Nairobi ni kubwa. Na ukituongozea, we will transform this city, we will engage them, even crime will go down. Nimeona arisi wangu wako hapa, county commissioner, they will attest to it. Tafadhali ukituongozea, hawa wafanye kazi in the climate works on our rivers, as well as even helping us clean the rest of the city. Your Excellency, tumukona ukitembea Kenya mzima. Umeenda Western, unakutana na viongozi, unawachia mazuri. Unarudi Nairobi, unalala. Kesho unaenda Central, kata leo unarudi Central, unakutana na viongozi, unawachia mazuri, unarudi Nairobi kazi. Viongozi wa Nairobi, tunataka mkutano na wewe. All our MPs, all our MCAs, because sisi ndo tulilaunch broad-based. Broad-based ilianza Nairobi. Ukiona watu kama Robert Alai yako hapa, kina Nixo, Oscar Lore, mimi vile tulingia hivi nikasema, wacha nifanye kazi na Azimio na Kenya Kwanza. Because we are one people. We support the broad-based agenda that we have for our country. Mtu wasikutishe, ati uangalie nyuma. Every Kenyan deserves to feel that they are part of the government. So wabunge wetu wote, hata nimeona chairman wa ODM amenitumia message aladwa, ako Western. Leona juzi ati watu kusema ati watu walikosa kuja mkutano. There was no such thing. There are people who don't want this unity. Because we were with you, Langata, tukilaunch manyumba, kusema tuende lunch. It was not an organized meeting. So those who tried that propaganda, no leader in Nairobi can snub your meeting, Excellency. Because we are meeting you for the sake of our people. Our 5 million, Nairobi tuko milioni saba, mchana milioni tano usiku. You know? Because wengine wanaenda kwa Ishungwa, wanaenda Siokimao, wanaenda Ukambani. We have many issues that we want to discuss. So please utopatia time. Mimi kama governor na kushukuru juu umenishikilia mkono. There's so much that we are doing that is courtesy of the president. Hii wiki ambayo inakuja, in fact in a few days, because we've discussed with you, shida ya maji ambayo imekuwa Nairobi inaenda kukamilika. Northern Collector Tunnel, ambayo vile tuliingia tukangangana na Rais, akanitafutia 500 million ya compensation watu ambao wako kwa barabara ya hiyo Northern Collector Tunnel. Saizi, connection ya Kigoro na Kigiri inaendelea, 140 million liters of water extra. Wale ambao upata maji mara tatu, sasa utapata maji kila siku Nairobi hii. Na wale ambao hawajawahi pata, maeneo ya Ngandori, Ruta, pande huku chini Mihango, Utawala, they will start getting water. We thank you as the leaders of Nairobi. Thank you for remembering us and considering us. Ile ingine umenisaidia kesho na kutana na waziri Opio Wandai, kwa sababu tunafanya the first waste to energy project. Kule Dandora, ile takataka ambayo iko hapo, itaanza kuwa kawi, 45 megawatts of power. That place that has been a dump site will be transformed. We thank you because tomorrow you have instructed that we negotiate the power purchase agreement. Yeyo kawi ambayo itaingia kwa grid. In 2.5 years, it will be complete and Nairobi will be transformed to be the cleanest city in the continent of Africa because of your support for us.
Na inapoanza, nimepata sasa lori zaidi ya 200. Ambazo zitakuja, vijana wetu wa Green Army na wale wa Climate Works, please utusaidie. If you get to 50,000, boss, demanda imekuwa noma sana Nairobi. Hawa wanaelewa ile kitu nasema. Ya mwisho, Your Excellency, on behalf of the MCAs and the leaders of the city of Nairobi, it's really to encourage you. Take heart and be strong. Be strong. The capital city is behind you. We have leaders from all the political parties. Ni wajakoya tu ndo tumekosa. But we have everybody else solidly behind you. Vile Ishungu amesema, take full control. We don't want to be derailed. Sisi tunafanya kazi kwa mpangilio. Juzi tumekuwa na mambo ya soko, tumekaa na viongozi wa soko, wamekubali. Because imekuwa aje Nairobi town katikati ya barabara, kuna malori zinatoa mboga hapo. It is congested. Wamama wanakaa kwa barabara. Wamama wanakaa kwa barabara. Remember, Your Excellency, in Londiani, 52 women were killed because of an accident on the road. Na mimi nikisema ati hawa, jameni, tukuje kwa mpango, tuko na soko kubwa hapa Kangundo Road. Kuna viongozi ambao wananiambia hapana. Atusifanye hivyo. Your Excellency, I want to assure you, I am the governor of Nairobi. Uliniombea kura, tukachaguliwa kufanya kazi watu wa Nairobi. Nairobi tutapanga vitu kwa mutaratara, tutarudisha order kwa mji wetu for the benefit of our people. No one is going to pull us back. No one is going to derail us. We will keep consulting our people. Ama ni aje, si mlinichagua? Na mimi nawashukuru. Thank you. Ero kamano, damusho keria gatho. Orio mno. Si mlinipatia kazi niwe governor? Ama niwe governor nusu? Si governor kamili? Wakanairo. Unataka niendelee kufanya kazi ama nianze kubabaika babaika nikiomba omba kila mali ruhusa? Si nifanye kazi? Nikalie kiti na sio mimi nimesema. Hakuna prefect wa Nairobi. Na ngumi ni ngapi? Ni mboekse. Your Excellency, thank you for your support and your guidance. We will continue working. We will continue restoring hope for the people of Nairobi County. Saizi watoto wetu 310,000. In fact, kama ungekuwa uende Nyeri, tumekuonesha jikoni hapa umoja wanu uone. 310,000 children are eating every day at 5 shillings. Shilingi tano. Kuna wazazi ambao hata hawana. Hiyo shilingi tano tunawapatia bure. We are making a lot of progress and strides as a county, and it is because of your support and leadership. Watu wa kanisa, Bishop, I appreciate you. Zawadi yako nitaka nikupatie mwenyewe. Nitakupatia zawadi yako. Najua kuna maneno maneno hapa tumeongea na wewe. Tutaitatua. Haizi kuwa mzuri kanisa na county ati kokotini kwa sababu ya ardhi. Haizi sio nzuri. Hiyo tutatua. Hata kama ilianza kabla yangu niwe nikiwa senator, hata wakati ya Kidero akiwa governor, I will sort it out, Bishop. So please rest assured, because of your friendship with our president. Yani from 2010, Rais ulikuwa hapa. Hata haukuwa Rais, haukuwa deputy president, ulikuwa mbunge. Utaniambia mlijiona wapi? Ulikuwa mbunge wa Ushago. Sasa ulikujaje Outer Ring Road kukutana na pastor, utanieleza. But because of that friendship, tutasaidiana kujenga kanisa, nitatoa mchango. We are going to contribute to build this church, because I have learned, and you have taught us, if you take care of God's business, He takes care of your business. When you take care of God's business, He will take care of yours. Watoto wako hawatapata njaa, watoto wako hawatapata ugonjwa. So mimi mchango yangu iko hapo. Ili Rais akibarikiwa, pia mimi nibarikiwe. Hii band wamecheza mzuri sana. Huyu ndugu yangu amechuna hiyo gitaa mpaka Rais akatabasamu. Lakini nimeona kuna bass gitaa. Iko wapi? Mimi nitanunua bass gitaa. Unaona kuna bass amp. Nitanunulia bass gitaa, alafu nitakuja nicheze mimi mwenyewe. Juu mimi najua hiyo kazi, nilikuwa kwa worship team. Kwa hayo mengi, tafadhali naomba tumkaribishe Rais wetu mpendwa William Ruto, tumpigie makofi. Welcome. Asanteni sana, tafadhali tuketi chini. Thank you very much. Baba wetu Askofu Samuel Njiriri na viongozi wote wa maskofu pamoja na wachungaji, ndugu wa Kristo wa Stewart, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi ya kufika hapa tena.
kama vile mumelezwa, mimi nilikuwa hapa 2010. Wakati huo nilikuwa mbunge wa Eldoret North. Lakini kwa sababu ya undugu na urafiki wa Kikristo na askofu wetu, nilikuja hapa kuungana na nyinyi wakati tulikuja kuanzisha kanisa hii. Leo nimefika hapa tena katika celebration ya miaka 14. Na pongezi nyingi kwa uongozi wa kanisa hii, na shukurani nyingi kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ametutendea kama watu wa kanisa hii na watu wa nchi yetu ya Kenya. Pongezi askofu for what you have done to this church as the spiritual leader of this church. Continue for praying. Thank you very much for praying, not just over the church, but also over the nation, and also praying over our lives as leaders and as Kenyans. Tunawashukuru sana kwa yale mazuri mnatenda katika taifa letu la Kenya. Muliniombea wakati wa uchaguzi, na Mungu akatupatia ushindi. Nataka niseme tena asante sana. Na vile niliwaeleza, nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba yale Mungu amepanga kwa ajili ya taifa letu la Kenya.